Sasa hii hapa inaitwa operation umbua umbua. Mimi najua ni mbea, lazima ni mfukunyue mtu, lazima ni mfatilie huyu, ni mjue mande ana nini na anafanya nini hapa kambini. Huenda ikawa ndo nafasi yangu ya kuachiliwa. Ninajua una asila eh? Na mimi nitafanya kama ulivyo ntuma. Na mbona umekuja leo bila taarifa? Na kwa nini unaonekana? Najua kabisa unataka kulipa kisasi, ila sio kwa kujionesha huko. Mimi nitalipa kisasi kwa niaba yako, usijali, wote machungu tunayo. Huyo mande anaongea na nani? Mbona simuoni vizuri? Nasemaje, nitamjua tu. Huu wakati wangu kuzunguka zunguka humu ameniamini mimi ni mwanajeshi. Nitalifu kunywa hili jipu jipya. Murinzi, murinzi, nimekupa kazi ya kuangalia watu wanaoingia humu na magari yao. Hebu nikuulize swali. Kwa nini umeruhusu kile kirava focha ule dada kimeingia hapa kwenye ofisi yangu? Wadhani benzi yangu itajisikiaje? Ile V8 itajisikiaje kuchangana na kirava fo? Unataka hali yangu itapike? Hapana basi, ila basi. Yule ni mteja, mimi ningemzuiaje? Hapa ziongerei mteja, naongerea magari, magari. Ilitakiwa akabaki au karavafo kake nje, yeye aingie kwa miguu. Na pia mngemfanyia famigesheni kuua vijidudu vilivyo alipotoka navyo huko ndani, huko nje sijui ametoka navyo wapi. Ni nani tena huyu anapiga? Jamani, mbona sioni chochote kwenye hichi chumba hata cha kuonesha kwamba kuna ushahidi wowote kuhusu mama? Unafanya nini humu ndani? Nani mimi? Niliambiwa nije huku, kuna chumba changu, nikajua ni hiki hapa. Oh, chumba chako eh? Okay, sawa, nisikilize kwa makini, usijifanye smart sana kwenye akili. Nimeona muda mrefu unanifuatilia, sasa ukiendelea kunifuatilia, utaumia. Fuata kilichokuleta humu ndani, mambo mengine yaache kama yalivyo. We, umejuaje kama nakufuatilia? We, umeficha nini? Oh, unataka kujua nimeficha nini eh? Okay, endelea kufuatilia. Nipe mkono tushindane. Unapinga na nani kuhusu umbea? Hivi unalijua vizuri? Nina degree yangu ya umbea imesimama wima, nina stashahada ya unafiki. Haya, nipe mkono tushindane, nitakufichululua tu. Subiri kidogo niongee na simu. Hello. Jamani Juma, mbona hiyo nyama robo uleti? Au unaogopa sitakupa hela yako? Jo, nani Juma, umekosea namba hapa, unaongea na bilionea utakashobororwa. Ama ukipenda niite Kaijage, ama ukipenda niite Mutaja. Oho, basi samani kangu, toka nimekosea namba, samani sana. Subiri, nimesikia unaongelea habari za nyama robo. Mbona unaendekeza umasikini? Sasa hiyo nyama robo unakula nini? Si bora urade nje eh? Yaani nyie ni watu wa kushtakiwa kwenye nchi, ndio mnarudisha uchumi nyuma. Unashindwa kununua ng'ombe mzima ukaweka ndani ukatoa kidogo kidogo. Nyama robo si vinaishia kwenye meno, si bora ugawe uwape hata paka. Jamani kakaangu, nimekwambia hivi, nimekosea namba. Mbona kusimangana jamani? Tena mimi ni kila ugali na hiyo nyama robo, wewe inakuhusu nini? Ije msikieni huyu dada. Yaani anaweka na ugali. Yaani kumbe alafu hiyo nyama huenda kulia na ugali. Yaani mboga yake ni nyama, yaani ugali mboga yake ni nyama robo. Yaani ndo maana mnazaa watoto wanaishia form 4, hawafiki kwenye madigiri, hawafiki vyuo, ni kwa sababu ya huyo ugali na nyama robo. Ni kwa sababu ya ugali una mboga zake za majani. Sasa kosa lako, hebu nikuulize swali. Ukiachana na baisikeli na daladala, ni usafiri gani wa gharama ushai kupanda? Uenda nizianze kuchanganya akili, kumbe uenda umasikini umeuanzia kitambo, hata magari ya gharama ujai kupanda. Alafu so nipe tu eti mkono bule hapa tushindane. Kwanza una mpenzi? We unaniuliza kama nani? Nakuuliza kama mtongozaji asiyekuwa na makazi. Wewe hautaki kuwa makazi? Wakuu wakisikia unachokisema utapewa adhabu kali sana. Haunijui mimi kambini hapa na cheo gani, alafu unataka kunitongoza. Utapewa adhabu kali ambayo hutakuja kusahau kwenye maisha yako. Nyanga, labda nikwambie kitu. Na wewe utakuwa umekubuhu na umbea, labda uambie wewe eh? Alafu kambi nzima wote ni mataila tu. Ndio maana wamenipa kazi ya kuwapa siri ya nchi yangu. Alafu usije ukasahau tunashindana. Unasemaje? Hebu rudia kwamba wakuu hawana akili eh? Hebu ujue, unaona kambini hapa ni kama kwako eh? Okay, hebu rudia tena kwamba unasema wakuu hawana akili, kwamba kambi nzima ni mataila. Ngoja kwanza niangalie watu, kasije kaka baka kanichoela tu hapa, nichoesha kuna mtu aniona.
Aha, hakuna. Ninasema hivi. Humu ndani, wote humu ni mambwa. Na nitakuonesha kama mimi huwa siogopi mtu. Atakayejaribu kucheza na mimi na choma moto kambi nzima. Ya kituo kizima na choma moto. Hivi huyu, CCTV hazioni? Nyota zetu hazioni? Au ni kiburi? Kwa nini wanamchelewesha kumuua?